Leo nimesema nijaribu kupitia histori za Lebanon. Mwenzetu anasema mimi niko Lebanon, sija sign contract, hii ni 50 month. Am I safe? Acha nikuambie, Lebanon si ati lazima upewe contract. Huwa agents wanaongeanga na wale agents wanawapelekea. Most of the people wanapelekwa kwa manyumba za watu. Juu au Warabu saa zingine wako na nyumba zao, mtu amejipanga anasema hii ni ofisi. But si ati ni ofisi, ni mahali tu anakuweka ukitafuta mteja. Ukifika pale anakuchukua video, anakuambia maybe tell us your name, tuambie ile kazi unajua kufanya. Unaona watu wanasema my name is Deborah, I know how to wash clothes, I know how to wash dishes, I know how to take care of kids, kitu kama hiyo. So anakuchukua video anakuweka kwa mtandao. Sasa wale watu wa kwao wanajua tu kuna mtu anauzanga wasichana, so anakuuza. So saa zingine unaweza kaa kwa hiyo nyumba ukitafutiwa mtu na wewe ujui. Juu sasa una contract una sign mpaka upate mtu, sasa anakutuma kwa huyo mtu. Unaweza kaa hata kwa nyumba ya agent au watu wenye wanakuchukua. Unaweza kaa kwa nyumba yake hata 3 months without pay, unaendelea kumfanyia tu kazi akikupima aone kama anaweza kukutuma kazi. So kama uja sign contract, wewe endelea kufanya kazi, hivyo ni agent alikusainia on your behalf. But most of the ladies wenye wako Lebanon wenye nimeongea na wao wananiambia contract inachukuanga 1 year and then they renew. So wewe ungoje mpaka 1 year uone kama utarenew, lakini kama unadai kufanya kazi uko sawa, wewe endelea na kazi yako. So contracts zisikusumbue sana, because saa zingine unaweza kosa hata kuiona. So wao wanajua vile wanaambiana, kwa sababu wao wanakuuza paia. Yeye atakuuza paia kwa mtu mwingine because wanataka ku make profit na wewe. So ukimaliza mwaka kwa hiyo nyumba wana renew, kwa sababu ule bosa ataongeza pesa. So ku renew contract hata sio haina maana kwako, iko na maana kwa ule agent mwenye anakuuza. Juu sasa wao wanaongea na ule bosa, anasema huyu msichana wangu akiwa mzuri akikufanyia kazi for 1 year atarenew. So saa zingine unapata watu wengine wanasema sitaki ku renew na huyu msichana because wanataka tena kuenda kununua mtu mwingine at a cheaper price. So unaona, ukiona umerenew kwa contract kwa hiyo nyumba, that means bosi wako alikupenda na ameongeza pesa. So hiyo ni hizo ni requirements zao wao wenyewe wanajua. So kusign contract kwako hata sio ya muhimu, kwa sababu tayari ulishapelekwa na hata na mtu mwenye hata ana ofisi. So wewe chapa kazi, ukingoja siku yako ya kumaliza contract. Sasa tunajua tu normally inachukuanga 2 years, but kwao inachukuanga 1 year because wao ni biashara wanafanya na wewe. So wewe ni chombo cha biashara, unakubali. So kusign contract na kutosign hiyo sio shida yako. Shida ni ya yule mtu mwenye amekuuza, yeye anaangalia profit. So ukiendelea kukaa sana, unaendelea kuzaa profit ya kutosha. I think nimekujibu. So contract ina maana kwa yule mtu mwenye anakuuza, wala sio wewe kama uko Lebanon. I think tuko pamoja. Kama uko na comment yote unafaa kuongeza kuhusu Lebanon, you can just add upa. Because sasa, and I want to remind you that we don't have our Kenyan embassy in Lebanon. Ndio unaona hakuna biashara yote kati ya Kenya na Lebanon kuuza wasichana. What happens? Just pure human trafficking. Na unaona most of the agents wale wenye wanapeleka wasichana wao wanajificha. They don't want to be known because what they do is illegal. They are just money thirsty. They just want to make money by selling people. Anybody mwenye anasema ati oh, ulienda si, unasema human trafficking na umeenda kazi, anybody unanunuliwa pesa. If somebody pays money to get you so that you can go and work for them, that is human trafficking and modern day slavery. I think you should know. Thank you.